ingekuwa si manod kashakufa. Kwa nini muislamu asema neno haya? Kwa sababu akida yake mbovu, hajakaa kwenye majalis kama hizi. Qala Allah qala rasul, hakuna kitu kama da'wa ila Allah. Nazungumza na maulama popote pale duniani, na hawa ndugu zangu wanajua nazungumza kwa heshima na adab, na mimi si mzuri sana kwenye da'wa, labda miaka 33 sasa hivi, lakini mambo yanayoona humu hatunaambia mtu yoyote, labda ni rasul sallallahu alaihi wasallam anambia usende, ama yoyote akanambia simtukani, kwa sababu hajui. Wallahi mtu yoyote atojua, nakwambieni ndugu zangu na watoto wangu, mimi mnaniona hapa, mimi si chochote si lolote, lakini wallahi thumma wallahi thumma wallahi, kheri nazozikuta kwenye hii dawa sijawahi kuziona maisha yangu, wala sitoziona. Jambo la mwanzo kabisa, hichi kipaji changu kinaposujudu chini mkasema, basi sisemi kwamba mcha Mungu hatari, na ninaumwa na kwambia nimenomwa na majisi, lakini ninakuja kwa ile raha ninayoona. Wote hawa wana nyumba zao, mnaona hapa kuna wengine hatutaji majina, kuna wengine wana watu watatu kwenye ligu letu, kuna wengine wawili, semeni mashallah. Lakini umeacha yote hayo, kuna raha kipaji chako kinaposujudu subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, at-tahiyat lillahi was-salawat wat-tayyibat was-salamu alayhi, unaona raha, unaona raha. Hujawahi kuona maisha yako wewe, unamkuta mtu kakaa wewe unamwona huyo ni wazimu, ubuku na masha, anaona raha yule. Wallahi alazim, ndivyo usivyo, ndivyo raha umeiona hii dini na raha. Lakini Allah anataka hakika ya dini. Nitakutolea kistori kidogo. Nimeona kisha hadi na sema nitende yeye, ilikuwa tumekwenda pahala kwa Oman, tumepelekwa hatutaji mji, tumeambiwa twende, kuna watu walevi. Kwa hiyo tukenda, unamwona Sheikh Arkibamba, mimi vile vile kifupi, sote tunakwenda Ishaq al-Afif, tunaambiwa wewe kama usi wa baba wake, na mmoja kidogo mnene mnene misali naye kidogo tatia mwili. Basi tukenda, tunataka kuzungumza na watu hao. Basi wana nyumba na kuna geti, ile geti ile halipo, ile geti ni la hoshi la uwanja, uwanja wa nyumba. Alhamdulillah kwa Oman neema, na kila siku naambia watu kwa Oman na Khaliji, naambia neema tulizokuwa nazo, kama alivyosema Imam Shafi'i Allah yarhamu, anasema neema tadumu idha tamassakna bi awamillah wa neema tazulu idha tarakna awamillah. Hizi neema zitastawi kama tukikamata amri ya Allah, na neema hizi zitatoka binadamu kwa aliyekamata amri ya Allah. Sasa nawaambia kule Oman, hizi neema mnazokuwa nazo, tunazokuwa nazo, huziwezi kuzijua mpaka ukazunguke. Leo tu tumetoka hapa mpaka Chake Chake, nawaambia mtu tumemchukua mwanamke kwenye gari, shekhe mchukua mwanamke, hasa kaingia kwenye gari, kuingia tu, naona Ahmed hajamuuza chochote kile zangu zake. Naambia sasa mimi kuna mwezi mtu anakwenda wapi nini? Anasema tushazoea sisi, akafika popote anapotaka tisimame. Mimi tukaanza jema kwa dawa. Sasa kwa nasema zile nyumba zote, hasa vinyumba vingine vibovu. Basi yule mwanamke anasema kaka yangu na ami yangu, kuna nyumba nyingine yule mtu analala yule, basi tunamuona. Hawa ndugu zetu hapa. Ziko nyumba hapa hamna? Mtu unamwona ndani kalala. Wallahi alazim alaina nashkuru Allah nibki lail wa nahar. Mafruz sisi tumshukuru Allah na kulia usiku na mchana. Tunatupa vyakula, tunatupa kila kitu. La hawla wala quwwata illa billah. Basi muhimu tukenda mimi na Sheikh Harith na Ishaq na Salih naye. Tukaliona ndege limefunguliwa,
Sasa wale watu tunaona wanalewa. Mimi tukaingia pale. Wao wakakuwa kwenye viti na ngomadua. Mimi tena ndo msemaji nilifanya ndo steering. Sasa huyo mtu tunazungumza naye hakuna mtu urefu wake hapa mrefu. Ikisha kavua shati ana kifua kikubwa na kakamata gongo na ndio mimi namsemesha na kisha leo. Nazungumza nami na mtazama hivi. Lakini Allah anakupa isa. Rabi'i ibn Amr huyu sahabi aliingia kwa mfalme aliitwa Rostom na kaingia na uzaa na akasema bikul izza. Maneno marefu lakini turejee kwenye hii sije kachelewa kwa sababu nitakufanya mudhaka kabisa hivi kwa sababu nashanambia Sheikh Amir na dakika tano tu kisha nyamaza. Yaani ni kwa fursa ndio nakufanya muhadhara jeje na mimi mpaka adhanisha. Alhamdulillah. Leo yuko mbele yako na kashaji na Sheikh. Basi kama ni zaidi vichana kisha mbele ya kitu. Basi nazungumza naye jamaa anatisha lakini Allah akamjalia kazulia na sikiliza maneno. Sheikh Salim Khamis kwa mwia. Sasa kwa mwia, fupi, huyu anafanya tashtiti, istihza. Basi uleko mbila baba le, akamambia ule anafanya tashtiti. Skit! Nyamaza! Huwani wakawa anazungumza. Kasama alhamdulillah, huyu anotisha, hino katokezia nema. Ukaifikiria story ya Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Simba! Faruk! Atale kwenye kwenye Islam, akapita pale Maka pale. Abu Lahab, Abu Jahal, wote wako pale. Akaambia kama mnataka kumjua Umar, njooni nyuma ya jabali. Wengi kwa makofi mpaka wakatoka huko. Nisameheni. Nazungumza kwa heshima. Huyu ndo Faruk. Na huyu alikuwa jahil. Bonge na baba, ingenipiga kofi ningeanguka. Lakini Allah akamtuliza, hajampa nguvu. Nguvu Allah kanipa mimi. Mesikai kwenye sifu kwa sababu namsifu yeye. Shaksia personality Allah kanipa mimi na ni mfupi. Yule mtu namtazama hivi lakini alikuwa kama sisimizi kwa sababu tunamuadhim la ilaha illa Allah. Nikamwambia ndivyoona vile nikamwambia basi sisi tuko msikiti na tunasimama na amua wote. Sisi sote tutamoja kwa sababu sote. Isipokuwa nani sisi mmoja nafikiri. Sheikh huyo ana kabar zamani. Ama si zote akakutana moja. Basi kaona vile kaambia basi Sheikh nipe telefoni namba yako utakuja kwenye muhadhara kale badala. Nikamwambia nipe na yule alikuwa atafanya tashtiti. Akaniambia eh usiwe tamaa tena wewe. Mimi nimekupa wewe ndio khairi ndio zako. Nikasema alhamdulillah already. Sije kapiga. Sijamuona. Baada ya muda miaka minne au mitano nikamwona kwa ami yenu ni wawili mashekhe Sheikh Sulemani wapi Sahabi kwa Ami Muhammad Sulemani Ismail mekana yajaudhu na mwanamke anajia na kamata hivi kumzama Nabi sallallahu alaihi wasallam ana zawala na salam wone ni mimi kama siku hiyo akasema nje siku zile umekuja nimevaa suruali kakabida shati na gongo Jomini. Asema, siku hile nile kutoka pali ni kwa ishaniwa sana. Nkambunga mtu kafa, nkambele kwa jela. Basi nile kukaa kule jela, kule ushatoka ule ulevu. Najua watu wanolewa, ukati mwingine binadamu anaona kama paka, kama visungura, nini, anaweza kapiga hivi. Huyu mtu mbele yake, waulisa ni wanaona wale. Wanaona wako wa kama wadudu. Basi yeye kampiga mtu gari, kafa, kati wa jela ushatoka ule ulevu. Akawani alifikiri sasa leba na dhumumia. Akini shambaraba. Akatubu kutoba tunasuha. Akakurui fi sabili ya. Allah subhanahu wa ta'ala. Da'wa ila Allah. Kwa hivyo mkuzenu mshakwa na katano. Mesidi ya katano. Mambo mengi yako ya kuzungumza na kupendeni sana bila kiasi. Sana bila kiasi. Amin kizaka wa khair. Ahsanti. Ahsanti na mea mbeleni. Allah taniulize tulikuwa tunaharusi tarehe 28. Na kipenzi changu nimwambia kwa hisani yako mimi nitachelewa kwenda Afrika. Sisi tushakatika zote 22. Nikaambia mimi nitekeleze 28. Basi madana haiwezekani.